Bana, mtayarishaji wa muziki na DJ maarufu kutokea nchini Marekani, Metro Boomin, amethibitisha uwepo wa msanii Wizykid kwenye albamu ya soundtrack ya filamu ya Spider-Man Across the Spider-Man Verse ijayo. So Metro Boomin, ambaye ndiye mtayarishaji mkuu wa albamu hiyo, ametangaza ya kuwa wasanii Future, Don Toliver, James Blake, Wizykid, The Brown, Boy Navi, Lil Wayne, Coily Ray, Swahili, Nas, Lil Uzi Vert pamoja na 2 Chainz na wengine kibao watakuwa ni sehemu ya albamu hiyo ambayo inatarajiwa pia kutoka pamoja na filamu hiyo. Hii itakuwa ni Ijumaa ya June, Ijumaa hii ya mwezi June mwaka 2023. So by the way, hii sio mara ya kwanza kwa Starboy kuweza kushiriki katika utengenezwaji wa soundtrack, kwani pia ni miongoni mwa wasanii ambao wamesha kufanya hivyo kwenye album ya Beyoncé, takumbuka The Lion King mwaka 2019, Spider-Man Across the Spider-Man Verse imeongozwa na Joaquim Dos Santos, lakini pia Justin K Thompson, bila kumsahau Kem Powers, ambapo pia bajeti yake inasemekana ya kwamba mpaka kukamilika imegharimu dola milioni 100. Hii ni Tabora 24 Media. Maelekezo ya haraka ni kwamba ingia YouTube, andika TBR 24 Media, yani TBR 24 Media. Baada ya hapo hakikisha kwamba una subscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia mzuri wa Tabora 24 Media. Wakati wote sisi tuko hapa kwa ajili ya kuweza kusogezea matukio makubwa kwenye nyanja tofauti tofauti, kwenye sekta tofauti tofauti. Mimi naitwa Manoni MJ wa pili, endelea kuwa karibu yetu, lakini pia pale kwenye mitandao ya kijamii tunatumia kama Tabora 24 Media, yani TBR 24 Media. Baada ya hapo to follow Instagram, tutakufollow back na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Until next time, kama kawaida, tutakutana hapa hapa kwenye chimbo letu makini la burudani, michezo, siasa, uchumi, biashara na kadhalika. We out.